Hallo? Haja! Haja! Vana va Shinyalu Mirembe! Mirembe Handi! Muri moyo! Huyo kijana yangu ambaye aliimba hiyo wimbo Leru Leru, sisi ndio yako wapi? Yako wapi? Aje hapa. Si aje hapa. Ako wapi aye? Aje hapa haraka kabisa. Alipotea wapi? Eh? Ana ati yeye ameenda huko mbele, huko mbele. Yeye nilichukua yeye, sasa anafanya kwa timu yangu. Manake alifanya kitu mzuri sana. Sio? Hii natoka hapa hapa Shinyalu. Sivyo? Sasa baba amerudi tena. Sasa amerudi Shinyalu. Mna furaha? Mna furaha? Natoa shukrani sana kwenu watu wa Shinyalu. Manake nyinyi kila mara kwa mara mnipiga mimi kura. Hapa kila mara kura inanyesha kama mvua. Lakini ikifika kweli wanafanya ukarabati. Vifaranga vya kompyuta. Eh? Lakini mara hii mjinga amerevuka. Warebu yuko wapi? Yuko wapi? Timerudi tena kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo ni kwamba kumepambauka. Jogosha wika mara tatu. Tunakwenda kazi, sio? Nimetangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilimaliza utawala ya kikoloni ya wazungu, ikaleta uhuru. Tarehe 12 Disemba 63, sio? Lakini baada hayo kukazuka hapa utawala ya kiimla na kidhuluma na kimabavu. Ukisema ngwe ndani. Ngwe. Tulisema tunamaliza. Ukombozi ya pili ilileta katiba mpya. Si unajua namna hiyo? Sio? Sasa unaweza hata kutusi uhuru na kuna kitu kinafanyika kwako. Sio? Nyayo ungetusi nyayo. Kama ungetusi nyayo ungelala nyumbani siku hiyo. Tungeinga ndani. Sasa unaona hata hii takataka siku hizi wanawika wika. Sasa ukombozi wa tatu ya mwisho ya uchumi. The economic liberation of Kenya. Na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Nione kama mko tayari kuni. Na mimi nataka kushauriana na nyinyi. Baba aendelee siendelee? Aendelee siendelee? Hii ni swala nimekuja kuuliza hapa. Mimi niko tayari kukaa mbele kuongoza vijana. Tunaenda bega kwa bega. Tunaenda sambamba. Sawa? Maana yake maadui yetu tunajua. Mimi nilikuweko wakati wa kupigania uhuru. Wakati Masinde Muliro alikuwa hapo. Mtini Shikuku alikuweko. Baba na mzee Utiende alikuweko. Jaramogi alikuweko. Tom Mboya walikuwa nasema tunataka mzungu atoke, Mwafrika achukue hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sio? Lakini sasa miaka 58 baadaye wale maadui si bado wamo? Wengine wamepata nguvu zaidi, sio? Kwa sababu nasema mpaka tubadilishe mtindo. Tubadilishe njia vile tunataka kuenda sasa. Ili tuweze kupigana hao maadui matatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini kwa taifa letu. Tuinue watu wetu kutoka hali ya ufukara tuwapeleke katika hali ya utajiri. Vile nchi kama Korea wamefanya, India wamefanya, kule nini Malaysia wamefanya. Hapa hapa Kenya tunaweza kufanya hayo. Kwa sababu tumesema kwa upande ya elimu kwa watoto wetu wote ambao wamezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa,
utapata fursa ya elimu sawa. Kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Sawa. Na ukimaliza elimu wapate kazi ya maana. Pale ambayo wanaweza kupata riziki sawa sawa. Kuni hali yao kiuchumi na vile vile kusaidia wazazi wao. Sio? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Hata kazi ni kazi. Mnataka wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono? Mmekataa mwa mkataa wheelbarrow nione kwa mkono? Alafu wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapewe fursa ya kuanza hivyo, wapate mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa? Ili hiyo biashara yao inawiri, ikue, ndio wanaanza kulipa hata riba. Sawa sawa? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Tuta vile vile jenga viwanda ili kusaidia watu wetu, inaitwa value addition. Ile bidhaa ambayo inatoka kwa mashamba yetu badala ya kuuza namna hiyo inakuwa process, alafu inakuwa na value, inakwenda juu, wakulima wanapata pesa ya zaidi. Sawa sawa? Tumeelewana na haya? Tusaidie vile vile wakulima kwa upande ya mbolea, kwa upande ya mbegu na kwa upande ya soko. Sio? Hapa mimi najua msitu hii yenu hapa hii imevamiwa sana na wale wajambazi, sio? Simevamiwa sana? Eh? Na wale ambao wanakata kata miti huko wanajulikana. Sio wanajulikana? Na wanasuzuia kina mama hata kuingia huko ndani kupanda huko, hata mahindi huko ndani na kupalilia ili mzitu ikue, sio? Sio unajua hawa? Tutasaidia wakimama wetu pale wanapalilia miti na vile vile wanapanda kama maragwe, hata kama ile mahindi ndani huko. Sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Mnaeleza mambo ya hii barabara. Hii barabara mimi nimetembea mara mingi sana kutoka Haega kupitia hapo msitu mpaka kule juu. Itapigwa lami. Ja, mimi nikisema nafanya. Si mimi nikisema itafanyika. Jana nilitoa ahadi kule Mumias ati tukishika tu tarehe 9 mwezi wa 8 kuingia September, Mumias inafanya kazi. Itafanya kazi. Sawa sawa? Itafanya kazi. Tunajua shida ambayo inadhuru hizi makampuni yote ya sukari, iwe Nzoia, iwe Mumias, iwe Miwani, iwe Muhoroni, iwe Chemelil, iwe Sony, ugonjwa tunajua na dawa vile vile tuko nayo. Sawa sawa? Itafanya kazi. Nataka watu wetu wapate ajira, wamama wapate kazi. Sawa sawa? Na vijana, si inawezekana? Hiyo ndio naita mapinduzi ya kiuchumi. Mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu. Ingine tumesema ati kupande ya matibabu, watu wetu wanapata shida sana kwa matibabu. Suluhu naitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Hiyo ina address kitu naitwa accessibility, availability and affordability. Ina vituo viko karibu na watu na dawa iko huko, manasa wako na vile vile madaktari wako huko. Na unaweza. Sasa tunahakikisha kwamba kila Mkenya, mama, mtoto, vijana, wazee, wote wako ndani ya bima ya matibabu. Ili wakiwa wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alipo kingine, kuna Wakenya wengine
ambaye hawana chochote, hawana mapato yoyote, hohe hahe, hawindi, sio kwa chaguo lao, kwa sababu ya hali ya maisha, hali ya anga na kadhalika. Katika nchi zingine kama kule Marekani, kule Ulaya, hata kule Brazili, hata kule Namibia, kuna mpango inaitwa Social Welfare Program. Mpango ya kusaidia hao watu. Sawa sawa? Kuna hazina imewekwa huko ambayo wanasaidia hao watu. Tutaweka Social Protection Program kusaidia maskini katika taifa letu. Katika jamii ambayo hawana mapato yoyote, watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono, wanaunga mkono. Wale tangatanga wanasema ati baba anadanganya watu, ati hakuna pesa. Pilipili soila ya kuwashia ni? Eh? Mimi nimwambia hao, hiyo sio mzaha, hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Na mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa sawa? Mimi najua pale. Mbona Uhuru alisema ati hao watu wanaiba kila siku shilingi bilioni 2. Kila siku bilioni 2 inapotea. Bilioni 1 ni milioni 1,000. Milioni 1,000 ndio bilioni 1. Sasa wanaiba milioni 1,000 mara 2 kila siku. Katika mwaka bilioni 700. Unanielewa? Mimi najua pale ambaye wanapenya naye na kuingia kwa zina zetu na kuiba pesa zetu. Nitaziba hizo mianya zote. Nitapata pesa ya kutosha ya kuhumu mpako kama hii. Sawa? Sawa sawa? Mwana jamaa akishaiba pesa yenu, anakuja naye sasa. Kifua mbele, matako nyuma. Amebeba pesa kwa gunia. Ati yo nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana. Vikundi ya vijana, 1,000,000. Vikundi ya kina mama, 1,000,000. Ati gari ya shule, basi ya shule, 10,000,000. Ati gari ya askofu, 10,000,000. Kila mwezi jamaa anatumia shilingi 100,000 kwa harambe, mshahara yake ni 2,000,000 peke yake. Hiyo inatoka wapi? Hata Safaricom hawezi kufanya harambe namna hiyo. Sio? Alafu jamaa anakuja na kuweka hapo ati yeye siji nini, watu wa vitendawili, takataka. Takataka. Abani vanje. Mko tayari tutembee pamoja? Mko tayari? Tumesema group kundi ingine ni akina mama ambaye wana watoto, hawana mabwana. Unajua hawa watu? Ina watoto. Mwingine waliwachana na bwana. Bwana ametoroka, amepata bibi ingine, amewachana na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana. Mimi nakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Kufanya kazi, mimba imetoka, kijana ametoroka. Sio? Mama wanapata shida mingi, na hata watoto wanahangaika kwa upande wa elimu, sio? Hawa wa mama na watoto watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Sawa? Tuendelee namna hiyo? Mko tayari? Mko tayari? Kwa hivyo sasa mimi nataka nyinyi tukae pamoja. Tukae pamoja hapa vile tumekuwa. Ili tutembee pamoja mimi na